Na mkaribu tena mtazamaji. Kinyang’anyiro cha mchezo wa raga kuwania taji la Kenya Cup kinazidi kuwasisimua wengi, huku upinzani kati ya mabingwa watetezi Top Fry ya Nakuru na Strathmore za Ukiendelea. Moses Wakhisi na taarifa hiyo. Baada ya michuano kuwania taji la Kenya Cup kurejea wikendi iliyopita, upinzani mkali kati ya mibabe wa raga nchini unazidi kuwavutia wengi wanaoenzi raga. Baada ya mechi saba kuandaliwa, mabingwa watetezi Top Fry Nakuru wamerejea kileleni mwa jedwali, huku wakiwa wamezoa alama 34, alama 6 zikiwa ni za ziada. Pan Africa Strathmore ambao walistahimili makali ya mwamba na kuwalaza 23-22 wakiwa na usawa wa alama wanashikilia nafasi ya pili, ikiwa ni alama moja pekee mbele ya KCB katika nafasi ya tatu. Timu ya Kabras Sugar ambayo imezidi kuridhisha ilipanda hadi nafasi ya nne mbele ya Mwamba RFC ambao wana ari ya kushiriki katika awamu ya mchujo mwishoni mwa ligi. Katika awamu ya michuano ijayo siku ya Jumatatu tarehe 16, Kenya Harlequins watachuana na Catholic Monks. Jumamosi mechi sita zitaandaliwa, huku Mean Machine ambao wameshinda mechi moja pekee msimu huu wakichuana na Black Blood. Homeboys RFC watagaragizana na Pan African Strathmore. Uga wa Impala utaandaa mechi tatu, ya kwanza ikiwa ni Resolution Impala Saracens dhidi ya Mombasa RFC, kisha Total Nondis wachuana na mabingwa watetezi Top Fry Nakuru, kabla ya Mwamba RFC kujitosa ugani, nia yao kuu ikiwa ni kutafuta ufanisi dhidi ya KCB. Western Bulls nao watachuana Kabras Sugar katika uga wa chuo kikuu cha Kakamega. Moses Wakhisi, KTN Michezo.